Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia dereva wa basi namba T341 EEU aina ya Houston Bus kampuni ya Shabib. Huyu dereva anaitwa Sadiki Saidi Marugura, ni mkazi wa Dar es Salaam. Yeye huyu tumemkamata baada ya kuwa amesababisha ajali ambayo imetokea majira ya saa 12 na dakika 20 hivi. Ili basi la namba T341 yule kitokea Morogoro kwenda Dodoma, lakini safari ilianzia Dar es Salaam pale maeneo ya kwa Chambo Kihonda, liliacha njia na kuweza kuanguka. Gari hilo lilikuwa na abiria 57, lakini abiria 22 wamefikishwa hapo hospitalini kwa ajili ya check up, na katika hao abiria watano bado wako kwenye x-ray, wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Ambao wako kwenye x-ray wana mivunjiko kidogo, wanawake ni watatu, wanaume ni wawili. Chanzo cha ajali tunakiona pale ni uzembe wa dereva. Lile eneo lina makatazo ya kuovertake, lakini yeye alikuwa ana overtake kwenye eneo lile ikiwa na mstari ambao una makatazo, lakini mbele yake kukaa na gari nyingine ambayo kukaa na bajaji ikawa inashuka pale kwenye daraja. Sasa option aliyokuwa nayo ni kwenda pembeni, lakini pembeni kwa sababu kuna ukingo na hauwezi kubalance gari ikawa imelala, ikawa imepindukia upande wa kulia. Kwa hiyo kama nilivyosema, dereva tumemkamata, tunakamilisha upelelezi tuweze kumfikisha mahakamani. Anaitwa Nafsa Rafi Marombo, daktari bingwa wa magonjwa ya dharura. Tumepokea majeruhi 22 walipata ajali eneo la kwa Chambo Kionda, kwenye ajali ya basi la Shabibi. Kati hao 17 ni wanawake, 15 ni wanawake na 7 ni wanaume. Majeruhi ambao wako serious mpaka sasa ni watano, watatu wakiwa na mifunjiko mbalimbali na wawili wakiwa wameumia sehemu ya mgongo. Wengine wote wana majeruhi madogo madogo. Tumeshawapatia huduma ya kwanza na kuna ambao watalazwa kwa ajili ya uangalizi, lakini pia kuna ambao wako tayari kuruhusiwa. Naitwa Hamisi Shabani. Natokea Dar es Salaam. Wanaelekea Dodoma. Tunafika Msamvu stendi kuu, kuna abiria alishuka na tukatoka hapo tukaenda hotelini kwa ajili kusema kwenda kujisaidia. Ndio tukatoka hapo tunaanza safari, tunafika maeneo ya Mkundi, yani kabla hajafika kile kilima cha mwendo kasi, kuna malori yalikuwa yamepaki kushoto na dereva wetu alikuwa kidogo kwa speed. So mara ghafla akatoka mwenye bajaji anakuja mbele, katika harakati za kumkwepa mwenye bajaji ndio akaenda kaangusha gari. Lakini alijitahidi sana kujaribu kutaka kunusuru ile ajali, ila kutokana na speed ambayo alikuwa nayo ikashindikana kuisave. Ndio tukaenda tukaanguka na ile gari. Majeraha niliyokuwa nayo mimi ni kiunoni, kwa sababu nilivyotomoka kutoka upande wangu wa kushoto nikaja nikarushwa kafikia kwenye kiti kingine nikajigonga kwenye kiuno. Hapo hapo nikasikia maumivu makali kabla sijanyuka, niko chini nikasikia maumivu kali sana, nikanyanyuka kujaribu kutetea vitu vyangu kwa sababu tayari watu washafika wengine kuja kusaidia. Nikajaribu kutafuta begi yangu lilipo wapi na simu yangu ilikuwa nimeweka yani kupata vitu vyangu. Sasa nikajikuta nashindwa hata kuchomoka kutoka kutokana na maumivu nilikuwa nayo kiunoni. Ila kwa sababu kwa vile ni mwanamume nikajaribu kuforce kutoka, nikatoka. Sasa kadri muda uzidi kwenda maumivu yamekuwa makali. Nikajaribu kujikaza ili niweze kuona pengine hali ya kawaida, hakika inashindikana. Nikajaribu kukaa chini, kadri kunyanyuka siwezi mpaka nipate msaada, mtu aje kunyanyua. Kwa hiyo majeraha yalikuwa nani kiunoni. Sasa ndipo hapo nakusubiri kwenda kupiga kisei kuangalia, je, kina usalama gani cho kiuno. Okay, mimi naitwa Aliko Emmanuel Mwasaga. Nimetokea Dar es Salaam nikiwa na ajali ya Shabibi. Tumetoka tukiwa salama, lakini tulivyotoka hotelini kuja kufika maeneo haya ilitokea bajaji mbele. Dereva wetu alikuwa ameovertake maloli, lakini bahati mbaya kulitokea bajaji mbili mbele. Kwa katika harakati za kuikwepa ile bajaji, alikwepa ya kwanza, ya pili akashindwa, kwa akaja akaingia kwenye ile gema na tukapata ajali hapo. Ya tunamshukuru Mungu kwamba wengi tumepona, tujaumia, lakini kuna majeruhi kama wanne kama sikosei, mmoja wawili mgongo, mmoja mkono na mwingine mguu. Hakuna aliyefariki hata mmoja. Kwa tunashukuru Mungu. Ndani nilikuwa kwenye majira saa 12 hivi kama na dakika 20 hiyo nje kati ya dakika 18 15 hadi 20. Na Dar es Salaam ulitoka saa ngapi? Tumetoka pale stendi ya Magufuli ilikuwa ni saa 9
kama na dakika 18. Naam. Hali ya mwendo wa dereva labda. Kwa sababu alikuwa na overtake, mwendo ulikuwa ni wa kasi kidogo kwa sababu alikuwa ameovertake magari mengine, kwa alikuwa na wahi ili aweze kuyapita yale magari ili aweze kurudi katika site yake. Lakini ndio hiyo akaja akakutana na majaji mbele na ikatokea kile kilichotokea. Naitwa Emmanuel John Limo. Hapa jiko chambo ni bodaboda. Nilichomshuhudia mimi kwenye ajali ni Shabibi kuovertake kutaka kumgonga mabajaji. Basi ilivuka mshinda, katoka nje ya barabara, kaanguka. Lakini hakuna majeruhi, hakuna aliyokufa. Fanya kuokoa tu. Hivyo. Kwa yake ilikuwa linaenda Dodoma. Limetoka Morogoro na Dodoma. Nilivyoliona mimi. Teki kwenye bajaji kati ya upande wa kushoto kwake kuja kulia. Likamshinda. Akalitupa chini hapo. Majuto Mahimbali, meneja wa Shabibi Dodoma. Kwanza ni kuwa nao karibu kama hivyo unavyoona amekaa meneja wa Shabibi, niko hapa hospitali kuangalia mmoja baada ya mwingine anaendeleaje. Lakini kama inavyofahamika masuala ya majeruhi ni masuala yanayohusiana pia na bima na namna zingine. Lakini pamoja na kwamba zipo taratibu za kisheria, sisi kama kampuni kwa upande wetu tunaendelea kuwa nao kujua hatua kwa hatua juu ya majeruhi yao. Kwa mfano kwa wale majeruhi ambao wanaendelea vizuri kabisa, tunajua wao walikuwa wanaendesha safari yao ilikuwa ni Dar es Salaam Dodoma, wamepata tatizo wakiwa Morogoro, kwa hiyo hawajafika mwisho wa safari yao. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na wanaendelea na safari yao salama na kuangalia afya zao mpaka hatua ya mwisho watakapokuwa kama walivyokuwa kabla hawajapanda gari zetu.